morning, Madam Diane. Hi, Sheldon. How are you? I'm fine. I need my check for the civic education program. What check? My 1 million check. You know the program will be tomorrow. Sheldon, I thought we talked about that yesterday. Cyril, Kwambia, what I need from you? But that is not how you work. You know you are new. You are not going to teach us how you work. I have a lot of work. Doing this financial stuff in this company is not simple work. I told you I need a budget. I need you to give me your work plan. I cannot just be signing checks. And how can I just sign a 1 million check even to Ojanipatia plan yako? What do you want us to do? The venue is set, we have mobilized the population. What kind of a shame are you trying to bring to our organization now? Prepare that check, sign it now, and then you take it to the boss. Elekea wakubwa ndio wakatae kusign. Tafadhali tusikoseane heshima. I know I am young, I know I am new, I'm new in this company, lakini lazima tufuate procedures. Kama nasema I need this and this and that, for me to do 1, 2, or 3, please just comply. I respect you. We have been doing this for the last 5 years. Now, bring me the check. I go do civic education. Then, what you need, I'm going to collect it here. But that, sure, size. I'm really trying to understand you. And I'm in crystal. Stay to gombane. Lakini, I need to be accountable to my boss. I need everything to be laid down properly. Anyway, let's wait and see. What have you done together from him?
I'm just trying to pressure him to give me the reports, but you know, he's old in this company, so I feel like I'm being intimidated and bullied because I'm new and I'm also female and I'm also young. Sometimes I just take a back seat and do whatever I was called here, I was employed here to do. The part of reporting, that's a problem. Okay. Yes. It's okay then. Thank you. Madam Secretary, please call for an urgent staff meeting. Choose to just do things because that's how the system used to work. You know, every decision has financial implications, and I cannot fail the company. I'm sorry. Okay. Excuse me, madam. Yes, Mr. Yes. Kwani sasa itakuwa kazi hapa iweze kufanyika kwa sababu ya watu wa ofisi kwa watu wanaanza kwa ofisi tu wakijifanya mafulani kazi. Sasa atafanya kazi kule nje na sisi ndio huwa tunaumia tunachomeka na kiwa kule tunakuwa accused by the community that we are not doing anything. Na mtu hapo hapa kwa ofisi tu anaandika kwa karatasi hapa anatuambia you have to account for this, you have to account for this. Is that how you are going to work? Si afadhali hiyo ma project basi tusimamishe. Kwani atakuwa akipangia nini? Kama kazi yake ni kupanga hivi. What do you want is money, so that the work can be done. So you are ready to work? Yes. We want to work. We want money. Okay. Okay. Let me say this. We are employed here. I know we are new people. And we are here to make changes. And you guys need to be ready for change. We are not going to do things the way we usually do them, through back doors. Paperwork is important for accounting. This done as we need to account. And that is something that you have not been doing in the previous years.
and that is why we are here. So until you prepare your paperwork, your budget, your work plan, that is the only time we can give you money. And you are given a lot of time to do that, but you are not able to deliver. So Mr. Shadda, this is on you. Yes, Madam Mali. Okay. Mimi ninaongea hali ya sheria za ofisi. Nasema hakuna pesa. Sijui kama unaitwa Shadda. Kwa sababu unajua mtu akifanya makosa unashindwa hata kumtaja jina. Kwa sababu ile shida uko naye. Uko naye kwa hiyo ofisi ya mkazi. Hakuna siku wewe unaletanga work plan. Hakuna siku wewe unaletanga budget. Na hakuna siku ambayo umeiletea accountant vitu kama hiyo. Shida yako. Kasi ikikuja unasema una pesa. Mbona unaitikishanga pesa mingi namna hii? Na pesa hata wakati donor wanapatia pesa, wanasema some work plan. Hii work plan ndio itatoa nini, hata kama ni agent lazima uleta work plan. Lakini kama una work plan, hiyo pesa ukichukua milioni moja na ina work plan, italipa nani? Atalipa na nini? Na mimi ni mwenzake. Deputy account. Na mimi wakati kuna wakati tunaleta hizo makatatu tusachukue tutafanya nini? Hata wakati ile karibu tufungwe. Kwa hivyo tunasema hata hiyo pesa hii haiendaki kwa community. Haiendaki. Kwa hivyo mkikuja kusema kelele hapa, kel vitu za account siko hapa, atoe sake. Angalie, tuangalie nani hapo na makosa. Sheria huyu alikuja juzi, lakini pesa siko na leta aleta work plan yeye. Sisi ndio tuliandika proposal yenye ileta hizi pesa. Tunajua kitu yenye tunafanya. Nyinyi ni admin. Kazi yenu ni kuangalia pesa yenye tumewaletea. Tafadhali hiyo pesa ikuje haraka iwezekanavyo. Na hiyo miaka mingine yote tumekuwa tukifanya hivyo na hatuja waste pesa. Pesa ikiletwa, acha nikuambie. Work plan lazima. Kuna wale wanaenda ground. Gari inataka pesa hii. Land ni hii. Haletangi hizo. Ambie director kama hizo vitu inaenda kwa director. Muitishe akupatie. Okay. Ama delegate kwa nini ninaona pengine hiyo pesa ikikuja sio bure mnapiga kwanza wewe. Sisi ni kuchapa kazi. Sisi kulikuwa na kelele. Wao nipeleka pesa kwa community. Sio ile kelele ilikuwa. Kupeleka. I have understood the account is complaining that the account is complaining that you are not giving them the reports, the work plan, and the budget. Yes. And for that reason, they are not able to do what? They are not able to release they are not able to release the cash. Maybe you can respond to that. Have you been giving them the work plans? Have you provided the budgets? Confirming that indeed you have not given the budget or the report. When did you ask for this cash? Yesterday. You asked for the cash yesterday. And today you went to you, did she promise to give you the money today? She told me to bring what she expressed. Okay. The information about the work. And have you given it to her? And also she was interested to know the payment of the paper. Mm-hmm. The number of people. Okay. And I told her, I'm going to report. As soon as the meeting is over. As soon as the meeting is over? Yes. Okay. So you confirm that you've not given her a budget, but you've just given her a figure? Yes, yes. And have you prepared the budget? Do you know how much you need, or you just quoted a figure? That's one year. That's the objection, Madam Mago.
vile wewe tunafanya tunapanga nini kutana inachukua pesa wale watu wanakuja tunakaa nyumbani tunarudisha tunarudisha hapana sasa ifanyaje hivyo sikizeni na sio baada ya kuambia barabara na shika waje mzee waje mzee hakuna pesa ambayo inatoa ngo tu unajua watu wangapi wako kwa hii ward wangapi unaandika sawa niko na empower tuliempower hapana sasa inaandikwa ni watu wangapi kama ni watu 100 hiyo majina inaonekana ndio hizi alafu tunajua mtu anabeba pesa ngapi kama ni shilingi 200 au 1000 hiyo inajua ni kama watu lazima nijue wakati unaenda kule lazima unajua ni watu wangapi wako ground kwa nini unakuja kuitisha pesa unasema ninabeba tu atarudishe ile kwanza ulirudisha hata huyu mama mimi sina kitu ndakwambia kwa sababu nataka kuingia ndani ya mifuko ya wazee Lakini jana nasahau kitu kimoja. Last week tulikuwa hapa, si ndio? Na tukakuwa na hii mkutano. Na ndio maana tuka employ a new finance na a new finance assistant, si ndio? Na kwa nini tuliwa employ sababu tulisema donor amekuwa complain. Anasema saa zingine hizo accounts zenye tunafanya hazifanyi nini, hazitani na zile projects zenye tumefanya. Saa zingine unapofanya project unasahau kufanya nini, you may forget to account for them. Si ndio? Na saa zingine pia pesa tumekuwa tukifanya nini? Pesa tumekuwa tukirudisha sababu hatujatumia yet. Si vizuri kila mara tunapatiwa grant na pesa inafanya nini? Before that, pesa inadumu. Before that, I just want to say that time is not an answer that we are getting to that, yes. Yes. But he has admitted that it is a mistake. Yes. Now, can we go on and do as much? It's okay. We want to solve this once and for all. Sitani next time on a project, tunarudi tena hapa kusolve mambo ya account kutopeana pesa ama budget kutopeana. Sasa nataka tuagree leo. Nini kama project officers? Mnajua kazi zenu ni gani, si ndio? Ndio. Na sababu tunataka transparency, tunakubaliana nini mambo budget? Sambia. No, it's not Sambia, lakini I want it to come from you. Sababu nyinyi wenyewe mnakubali kuwa ni muhimu. Ni muhimu. Unajua madam, sisi ni director. Tumekubali wacha turudi sasa tufanye budget, tufanye proposal, alafu tupeleke. Na mwasha ya kuleke kelele sasa. Kwa tunaleta receipt, bila kitu itakuwa sana. Lakini hii pia, usi sababu, tuseme mnafanya budget sababu ya hii project peke yake. Unaenda kuwa na so many other projects. Mtakuwa mnataka mwagrizi timelines zenye mtakuwa nazo za kutengeneza budget na kupeana reports. Tutatengeneza madam, unajua shida ni